Mwezi huu wa 11. Kama ni mwezi ambao kuna nana, kuna katika katika, ni mwezi huu wa 11. Kama ni mwezi ambao connections zitaanza kupatikana, ni mwezi huu wa 11 katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mwezi ambao tutapata upenyo katika huduma, katika maisha na katika familia, ni mwaka na ni mwezi huu wa 11 in the mighty name of Jesus Christ. Kama unaamini sema amen. December tukivuka mwaka wa 2020, tutakuwa na kesha ambao itakuwa na watu zaidi ya 3,000 hapa. Maana hapo utavuka na kile chako ukiwa umeshikilia. Sema amen. Yani itakuwa ni kubwa na ni kubwa na ni kubwa. Hello. Hiyo kesha itakuwa kubwa sana. That kesha will be a very mighty kesha. A very big one. Ya kutetemesha shetani, ya kutetemesha waganga, ya kutetemesha kichichi, ya vingida vingida cha satani na maina mate, na alama kwa taaki sio na nyota, wataachilia uwe usiku katika jina la Yesu. Na kila mtu atavuka na baraka zake kwa mkono. Hallelujah. Nifungulie katika kitabu cha Deuteronomy mlango wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Na tutasomewa kwa kiswa.